We are back. After the break. Yes. Uti wa mgongo. The backbone. Yes. Wakumbuka wa maswali. Uti wa mgongo. Kwamba, itwaje, farming ama agriculture. Ndiyo. The backbone of Kenyan economy. Siku hizo wajua nini mzee? The backbone of Kenyan economy. Siku hizi, yeah. Sasa hivi. Itakuwa nini? Sikina ziadi ya social media sasa hivi mzee. Ine do nasikilia sana. Ine mesikilia mbaya mzee. Inalia watu. Speaking of which, social media, nasikia sasa hivi in 3 weeks, Sudan kwenyewe, Khartoum kuni, in 3 weeks, hakuna mneti mzee. Wiki ya tatu, wamezimiwa. Wiki ni ya tatu mzee. Imagine. Kwa hivyo, they can't go to those hubs, you know. They can't get the daily hubs. They can't get them. Menelewa haraka lakini. Menelewa haraka na hiyo hub. I'm a bright student. Huko ndo nafatu with the pot ambare huko. Akateseke huko. Kinaziadi huko. Ah, anateseka sana mzee. Si ndio? Sana. Uti wa mgongo. Uti wa mgongo. Ndio Kiswahili sanifu cha backbone. Je, unajua U-turn kwa Kiswahili inaitwaje? Wewe geuka. U-turn. U-turn. Sani ya U. Lakini inaitwa mbituko. Hizo ni sanifu. Na mediocre? Mediocre. Mediocre unajua ni kitu, ni tuseme, mediocre utasemaje. Inaitwa utopolo. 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 Kwa vile ligoma la Alikiba tuligeuza. Utopolo ni utopolo. Utopolo. Unanikumbusha bwana, unajua mimi ni shabiki wa Yanga. Sasa kule Dar es Salaam wale watu wa Simba huwa wanaita Yanga utopolo. Utopolo. Yaani hao ni midioka. Ni midio. Unaona sasa. Thank you. Time. Okay, twende international stories, eh? International stories, Iran. Niambi Iran walifanyaje mzee? Iran lakini I love you. Hi. Waarabu, unajua Waarabu ukiangalia Waarabu ya labab la kashim. Yala si ndio. Wote yani mabefe. Unajua Waarabu tuseme mwanaume na mwanamke tofauti ndefu. Wote yani laini weupe, unaelewa? Wazao ziko pointed hivyo hivyo tofauti ya Waarabu mwanaume na mwanamke utakujua labda ndefu peke yake. Kweli? Si ndio. Akinyoa ndevu mwanaume wa Kiarabu anaweza convince kwamba ni mtu wa kike. Okay. Siki vidole si nini. Sasa timu ya wanawake ya Iran. Tunavoongea sasa hivi. Ina face ban kama venye Kenya tuna face ban. Kwa sababu gani? Ile timu ya wanadada ya Iran walichezesha goalkeeper wao ambaye alikuwa ni mwanaume lakini alikuwa amenyolewa ndevu vizuri. Alafu unajua wale wanawake kule wanaruhusiwa kujitanda kwa sababu ya dini ya Kiislamu. Sasa akaruhusiwa amejitanda na ni mwanaume. Sasa wakaenda paka kwenye penalties akashika penalty 3. Unajua zinapigwa na mademu na wewe ni dume. Hebu unaweza ukazikamata zile penalty. Kwa hivyo huyu mwana ni mwana miaka mingapi sasa imekuwa hivyo? Yaani for the longest time. Sasa sijajua ule uchunguzi ulifanywa ilikuwa kwa miaka mingapi, lakini imegundulika tu juzi tu kwa katika hizi mechi za kufuzu hizi ambazo zinaendelea. Ameshika penalty 3. Ni goalkeeper lakini mwanaume anachezea timu ya kina dada. Sema ya recover up nzuri. Yaani hiyo unajua hapo ndo wajinga waliwao. Wajinga waliwao. Yaani hapo mimi no, that's very brilliant. And I think it's a kind of ani. Sema wale kina wanyama na wale. Ndio tatizo sasa Kenya. Tuseme tunataka mwanaume ajifanye demu, tutapata nani? Ndio nashangaa unakwambia kina wanyama. Ati wanyama tumvishe. Haiwezi. Olunga. Hata tumwambie tujifanye demu, tutamfanyaje fanyaje yani atusaidie hii timu yetu. Hata tukipiga maskara. Uliona wale vegan nani wale? Vega Queens. Walienda Egypt kule Cairo, si ndio? Kwa mafarao. Sasa wanaambiwa baadhi ya changamoto ambazo mnapitia ni gani? Wanasema kwamba kule bwana cha kwanza hakuna ugali. Umeona? Hapo unachonifurahisha zaidi sasa. Kuna hii video hapa. Hebu acha icheze alafu turudi nayo, sio? Saidi ya chakula nayo hakuna ugali, hakuna greens. Tumeitisha hakuna toothpick. For sure hakuna toothpick. Wanasema wao wanatumia nini? The natural one. Umeona mwanangu? Anasema kwamba hakuna
vichoko vichokono vichokono they are chokonoing the natural way ambo ni ela amigo gari na vich hivyo vinasaidia unajua uwanjani utasaidia yani kichokonoo na uwanja kwenda kutazama wapi na wapi bae ugali kidogo ugali ni ugali ugali lazima uhitaji pale pate nguvu lazima uhitaji lakini kuchokonoa sasa nako unajua pia unajua vile vitu vina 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 irritate sana so ndio kaa pale uwanjani you are not giving it your all you need the chokonoo instead of doing all the time feeling like koi sons and koi sons na kina nani wale koi kwa vizuri mwana mimi niambie bosi South Africa what can you tell me we have this koi sons they live in the north part okay koi koi nickname ya Nelson Mandela kuna sana Madiba we have the koi koi we have the ngonis we have the Zulus ngoni kwa Tanzania bwana the ngoni originated from South Africa that's where they are unaelewa they came to Tanzania few of them unaelewa lakini most of them they are from South Africa where they originated from wacha nikwambie basi mafiki zolo ni mngoni do you know that lakini unajua mafiki zolo ni wawili so yupi pale ndio mngoni yule wa kipara yule mwanaume yule mwanaume yule mngoni haya unaona nini bana boy so bana boy si niko South Africa okay. Mwanangu anaitwa nani huyu mwanangu huyu Master KG onyeta mods yule ni mzulu au ni mzulu ngoma zao ndio zina nguvu Yerusalema biga yema unaelewa makoikoi ni Soma Jose is in half Tanzania and half sindio mkoikoi lakini akiimba ni mbaki koikoi mwanangu ukunambia so unasikia unajua anaongea nayo kwa the ghost must be crazy nakumbuka hiyo kuna rafiki yangu alikuwa anasema ashaona South Africa ndio mafano uko South Africa anasema kuna mtu ashaimuona okay akamwambia you are South African paka kushtuka how did you know yule jamaa akamwambia cause you look like a woman unajua wale by the ana ndevu wengi angalia kina Nelson Mandela kina Zuma I'm not even going to comment on that. Bistrani vya mashinani. Unaambia jamaa alikuwa anakula mugoka wapi? Majaoni, unajua majaoni? Majaoni. Changamwe kule. Chanzu. Chanzu. Chanzu Mombasa kule. Majaoni bana, lakini pia nyinyi bana hata kama Mungu anakukubali ulivyo, please let's not do this. Majaoni kuna jamaa alifukuzwa kanisani na viboko kwa sababu alishikwa ama alishtukiziwa anakula mugoka wakati pastor anaendelea kuhubiri. That's the story kwanza. Pastor anaendelea yuko juu ya gati kinoma. Yaani kama wewe ni mtu wa mambo, si ndio? Ambassador numero uno. Hakuna kitu kigumu kwa mtu mchanaji kama kustop. Ati anatema kwanza endelee. Sasa unaelewa hili. Gumu sana. Sasa ni kama pia timing zilimpata tu. Anakuta baba. No, no imagine hapo mwanangu watu wa kwaya wakote. Jajang. Akiangu inaweza shika poa. Jajang. Hakuna Mungu kama wewe baba. Hakuna Mungu kama wewe. Yaani mwanangu akiangu inaweza kunaisi. Inaua vibaya. Alafu unapite pite pale wachana kwa yaani. Yaani basi kama kuna someone au labda kuna fundisho ambalo utalikumbuka sasa ila hiyo day. Si ndio? Hautalisahau. Cuz by the way this is a secret that I am giving you people. And how did you know? Because you also a member. Okay. The first time we came with the idea of this show. Sisi wote wawili tulikuwa under the influence. But hiyo ni siri ambayo nimefichua leo. Lakini acha nikwambie, ile kiukweli tu. Mazee ile kitu mazee huwa inafanya na kwa creative idea. Unakuwa creative kinoma. Kuna historia au wenetu 50 people they resigned from their place of work. But that's an international thing. Okay. Ni Indonesia. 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 Nipe. I think hii mimi naona pia kila mtu ata conquer with them. Okay. These 50 guys resigned from their place of work when they realized that there are 4 dogs in that company by the way ambao pia zina work.
I think it's a security company. Okay. They realized that those four dogs were being paid more salary than them. Wakaona. Yani mambo nalipo kuliko sisi. Kuliko. Una imagine. Wanangu unaweza ukavumilia hapo. Do you know that hapa Standard Group kuna tortoise iko kule Green Park? Na inakula poa kuliko. Bro, resign. Hayo itakuwa hard. Hiyo itakuwa ngumu mjangu. Hiyo itakuwa ngumu. Hatu resign paka tujue tamati kwa afya. Mi nilienda kwa siwato mkangalia budget yake ile tortoise. Eh, ni 800k. Unalipa 800k. Bro, resign. Wewe kama tufunge show twende mtaani eh. Twende mtaani kwa mwanangu ze Penda au sio? Na leo hapa nataka kulisho fulani hivi ya Masai chick. Ya Masai chick. Rais Uhuru Kenyatta ametia sahihi sheria mpya ambayo itakuwa ina take effect in next 2 weeks wakati ishakuwa gazetted katika The Kenya Gazette. Sheria hii ambayo ililetwa mbele ina mbunge wa Homa Bay bungeni inaongea kuhusu vile maslaiki na watu kuwa wanarithi mali kwa masponsor. Bunge huyu alijawa na furaha sana. Nikki Quart alisema, I am very happy that the president is locking out slave queens and women eaters from diseased wealth. Sasa mimi najiuliza hawa maslave queen watafanyiwa nini na December inafika jamani. Eh, tuwape muda ama unaonaje? Mimi vile uchumi ni mbaya, ningependelea pia rais akuje na sheria mpya ambayo itakuwa na tugard sisi maboy child kwa story ya fair. Wananiita ringapenda na hii ni I report habari za news. Waunaje mzee hiyo bili? Mwanangu hiyo bili unaje menishtua kwa sababu pia unaona ile bili huko mbele pia inasema unakofanya sawa mpango wa kando eh. Na tumezana eh kama lazima unafaa kurithi. You have to provide evidence ya 2 years kwamba tumekuwa pamoja. Tumekuwa yani na nikusaidiana. So okay imewatoa nje sana na nyinyi maside women na maside chick but bado kuna way out. I can give you a way out. So mambo ya 2 years make sure pictures. Yani piga picha na huyo mtu every time. Kuwa na evidence. Hizo my M-Pesa statement usizifute. Kuwa nazo, cheza na yeye sana. Yule ni kesi akibook the hapa nini hapa unakuta hey, mafoto ndio hii. Una release. Eh, bwana. Una release. Sio. Kuwa very paparazzi chini ya maji. Usiwekwe tu site. Okay, tumefika tamati. Mimi ningependa unisaidie kusema kitu fulani hapa mzangu. Sawa? Umeona hiyo? Ni tongue twister. Utayari? Rubber baby buggy bumpers mara tatu rakopesi. Rubber baby buggy bumpers. Atu ndaraka sasa. Rubber baby buggy bumpers. Kame nyuria kame daddy. Eh, tukutane wiki ijayo. Au sio? One time for the two time. Bado lakini kama nyonga mimi bado